Hem tafakari, unachukua simu yako kama hii, simu hii. Unaenda kuiweka pembeni na soketi ya umeme. Au unachomeka chaja. Alafu unaiweka kwenye simu. Alafu hauwash switch. Alafu unatarajia umeichaji simu saa sita. Kesho unakuja kuamka, unaanza kulalamika. Hey, simu yangu haijajaa chaji. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wanaishi kwa hasara. Wanafanya utumishi kwa nguvu nyingi, lakini kwa hasara. Kuna watu wanafanya biashara kwa nguvu nyingi, ni hasara. Kuna watu hawajui kulea watoto wao vizuri, mwisho watoto wao wanakuwa wa hasara. Kuna watu wengi wamechagua biashara za kufanya ambazo hazikuwa za maana, walichagua vibaya. Kuna wale ambao mabinti walikataga wachumba, mchumba alikuja vizuri kwa adabu akamkataa. Unashangaa, mwisho inakuwa hasara. Kuna watu wanaishi maisha ya hasara. Siku za mwisho za maisha yao watakuja kujuta baadaye, kwa sababu kuna kitu ulikuwa hujatafakari. Unaweza ukajitaabisha bure kwa kutumia nguvu nyingi, lakini mwisho utakuja kushangaa muda wako wote, nguvu zako zote ulizifanya, ulitumia bure. Kwa unakuja siku moja umekaa hapo na miaka 80, unaangalia, unaanza kujuta, ningejua ningerekebisha kile, ningejua nisingefanyaga vile.